cheza loto moto. Peter. Yes. Mwalimu ndio ametoka. Wewe ingia hapa sasa. Simama hapa. Petro. Yes. Usiniangushe. Mm. Mapita wamekuja hapa. Mm. Na wamenikana. Mm. Ine ngapi? Kwa mara ya kwanza? Kwa mara ya pili? Kwa mara ya tatu? Jogo ameweka. Sijui kama umenikoe pia unapanga kunikana. Hii ndio kinataka? Yeah. Kabisa. Mm. Ah, Peter. Naenda uchukue, lakini wachana na sanduku namba ngapi? 9. Na wachana na sanduku namba ngapi? 4, si ndio? Sawa. Chukua. Niko hapo. Hivyo tu. 11,000 shillings. Utakwama? Ah, niko hapo. Namba 3. 12, 13, 14. Iko hapo. Wenzako wanatamani hii pesa. Petro. Yes. Petro. Ah, Mungu ameniongoza nikachagua tu hiyo. Yeah. Kwa nimedecide. Yeah. Ukawacha 15. Mm. 3 ukawacha 16. Mm. 3 ukawacha 17. Tatu ukawacha 18. Mm. 3 ukawacha 19. Tatu ukawa... Mwalimu wa Kiswahili, after 19 tunaingia ngapi? 20. Tatu ukawacha 20. Mm. 20 kweli? 21. Oh. 20. Unawacha 20. Nimechukua tatu. 21, 22, 23, 24. Namba 3. 25? Namba 3. Peter, bwana, hebe, bwana, Peter. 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 Utalilia kwa cho, na utalilia kama umeshikilia brush ya kuzungua cho. Petro. Petro. Yes. Petro, yo ni mina kanyaga mugu. Mm. Mara 3. Mm. 30,000 shillings. Kwa mara ya mwisho nakuuliza, unachukua hiyo 30,000 shillings, unakwama na sanduku namba 3, ama unageuza. Ngoja Peter. Mm. Ama unageuza. Nachukua. Ama unageuza. Singeuzi. Una? Singeuzi, nachukua namba 3. Chukua namba 3. Hey, Petro. Nikiuliza uliacha shilingi ngapi? Ukumbuke uliacha shilingi ngapi? 30,000. Petro, kuja. Nakwambia vi mafuta, vi blue band, vi nini vinaenda, mimi sijui Petro umeshika nini hapa. Petro. Mm. Uliwacha hii pesa. Mm. How much? 30. Hata uko unataka kusikia. Ukasema unatoka na sanduku namba ngapi? 3. Nikakwambia utalilia wapi? Sawa tu. Wapi? Usiseme msalani. Petro, nikakwambia utalilia kwa choo. Mm. Hebu angalia upande wako. Petro. Mm. Kwa kukataa kuchukua shilingi zangu 30,000. Petro. Mm. Petro. Yes. Unatoka hapa. Mm. Na 2 items ambazo ni sijui vile unaenda kutumia, lakini naona moja unaweza tumia. Brush ya nywele na mafuta ya Vaseline. Na confirmation hiyo. Kaliona kabla tutaona hiyo. Kwa nini? Mnadanganya? Sawa. Uko tayari kuzipokea? Niko tayari. Mikono hivi. Drum roll. Naona namna ba utatumia hii vizuri sana. Hii ya nywele bado sijaona wapi. Petro akanipinga mara 3, akakataa 10,000 mara 3, akatoka na zake 2, mafuta na brush.
Kwa majina naitwa Peter na ninamshukuru Mungu kwa sababu nimekuwa nikicheza Lotto Moto. Baada ya wiki mbili kama zilizopita ndio nikaweza kupigiwa simu, nikaambiwa kwamba kama naweza penda ili niweze kuja hapa Lotto Moto. Sikuwa naamini ya kwamba kama naweza pigiwa simu, lakini namshukuru Mungu kwa sababu niliwaambia naweza taka ili niweze kukuja mahala hapa katika hii show. Na ninamshukuru Mungu kwa vile baada ya wiki moja iliyopita, nafikiri nikawa Thursday, nikaambiwa kwamba nimekaribishwa. Kwa hivyo na namshukuru watu wa Lotto Moto kwa sababu nimeona kwamba ni watu ambao ni waaminifu, kwa sababu vile walivyonialika wamenifuatilia vizuri sana. Kwa hivyo hiyo ni jambo ambalo naweza kuwashukuru sana kwa hiyo huduma ambaye wanayetoa. Na baada ya kufika tu mahala hapa, namshukuru Mungu kwa sababu nimeshinda hii mafuta na brush, na ninamshukuru Mungu kwa sababu hatuwezi kuwa washindi wa vitu kubwa si zote, na kuna msemo inasemanga kwamba asiyekubali kushindwa si mshindani. Kwa hivyo nashukuru watu wa Lotto Moto na nitaendelea na kucheza Lotto Moto. Kwa hivyo Mungu apate kuwabariki na watu waendelee na kucheza Lotto Moto, na huenda ikawa kesho bahati itakuwa ni yako. Kwa hivyo Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kuwezesha Lotto Moto kuwafikia wengi wasiojiweza kupitia *570#. Hapo umewafuta wengi machozi, umewaelimisha, umewapa makao, umewapa lishe na umewapa matibabu kwa namna tofauti. Asanteni. Asanteni. Asanteni sana. Na kwako wewe mchezaji wa Lotto Moto, unajipa fursa ya kujishindia Probox nayo. Na kama Probox haikufai na umejishindia, tunakupa taslim 750,000 Kenyan shillings. Na mshindi namtangaza 30th of June. Na mwezi wa July 28th namtangaza mshindi wa Demio nayo. Na kama utaki na umeshinda, wacha gari, chukua chapa 750,000 Kenyan shillings kwenye *570#. Wewe si mshindi tu, wewe ni tegemeo kubwa. Tusaidie na tushinde.